Happy new month. You know when it's Monday 7:40, it's time for Jibonge. I'm your host Nikki Big Fish. Kama kawaida leo segments tumewatarishia ni hatari sana. Kuanzia pale kwa fake reporter, street vibes, embarrassing moment 0 to 100, vinile amfanya mambo yake hatari sana. You don't want to miss this. So, tuanze na fake reporter let's say leak. Tuingie pale tuione then tupatane pale kwa street vibes. Jamaa ambaye unamwona mkaka katikati pia alifukuzwa makosa mengine alikuwa ni kukojoa katika town. Huyu umejisikia anasema alikuwa nchi ya Afghanistan alikuwa ameenda huko kama soja na baada ya kukojoa katika mali ambapo wapakubali kukojoa katika town hiyo aliweza kupatiwa deportation hata ukiona anacheka ni kwa sababu anaibika hako anatarajia ujambo mtazamaji karibu katika kipindi chetu cha leo na leo tunazungumzia masuala za mambo za nchi za kigeni na nimeweza kutangamana na wananchi na kuweza kuuliza maswali kadha wa kadha kulingana na swala hili na mpenzi mtazamaji, wananchi ambao unaona hapa nilikuwa nitazungumza nao. Hawa ni wananchi ambao wameweza kufukuzwa katika nchi za Uingereza kule nje. Walienda kuleta tabia ambayo haikubaliki katika nchi hizo. Na hatimaye wakaweza kufukuzwa katika nchi hizo. Na ni jambo la kusikitisha sana. Mimi wenyu Nikki Big Fish. Masuala ambayo tunazungumzia leo, tunazungumzia masuala ambayo ni ya masuala za nchi za nje ama za kigeni vile ukipenda. Na nimeweza kuzungumza na wananchi kuhusiana na mambo haya. Na mpenzi mtazamaji, wananchi ambao unaona hapa nilikuwa nitazungumza nao. Na hawa wananchi mpenzi mtazamaji wamefukuzwa katika nchi za nje. Ukiona wamekaa hapa walikuwa katika nchi za nje. Huyu ambaye anacheka walikuwa Dubai na vile vile jamaa huyu alikuwa Afghanistan. Na baadaye waliweza kufukuzwa kwa sababu ya kuleta tabia mbaya katika nchi hizo za Kiarabu. Mama huyu pia ambaye unamuona hapa huyu alikuwa Marekani na akaweza kufukuzwa. Huwa wapendi kusikia mambo haya yakitajwa. Ukimuona anaenda hapendi kusikia unamkumbusha mbali kwa sababu alikuwa ashaanza kukua marafiki na Chris Brown baadaye akafukuzwa. Na hawa wamekuwa katika nchi za Uarabuni. Walikuwa wameenda kufanya kazi mbalimbali lakini baadaye waliweza kufukuzwa. Kwa sababu ya kuweza kuleta kitu ambacho Waarabu hao waliweza kusema ni tabia mbaya. Ama unasema vipi mkubwa? Toa maoni yako. Unatoa maoni gani madam? Umesikia vile wamesema ni jambo la aibu wako na expect wataweza kufukuzwa na imekuwa ni deportation ya aibu sana. Ni mimi wenyu Nikki Big Fish nikiripotia hapa Nairobi CBD. Jambo mtazamaji karibu katika kipindi chetu cha leo na habari hizi ambazo tunaweza kutangaza leo katika Ebro TV station nimeweza kuzungumza na wananchi kuhusiana na masuala ambayo yani nchi za kigeni na mpenzi mtazamaji wananchi ambao unaona hapa nishazungumza nao hawa wamefukuzwa kutoka nchi za kigeni walienda kuleta tabia mbaya katika nchi za Uarabuni baadaye wakaweza kufukuzwa na ni jambo ambalo ni laibu hata ukiona wenyewe wameweza kusema wameaibika. Ujambo mtazamaji nikiripotia hapa katika Nairobi CBD nimeweza kuzungumza na wananchi kadha wa kadha na mpenzi mtazamaji wananchi ambao unaona hapa nimeweza kuzungumza nao wamefukuzwa kutoka katika nchi za Kiarabu nchi za kigeni hii ni baada ya kuleta tabia mbaya kule na ukiona wenyewe wameweza kuaibika katika swala hilo vipi mkubwa wewe ulikuwa nchi gani? Huyu alikuwa Marekani na akajaribu kuanza kuomba wazungu pesa na kulingana na tabia hiyo akaweza kufukuzwa. Kujambo mtazamaji, karibu katika habari zetu za leo na tunazungumza na wananchi kuhusiana na mambo mbalimbali. Na mpenzi mtazamaji, watu ambao unaona hapa wa Kenya hawa wameweza kufukuzwa katika nchi za kigeni kwa sababu ya tabia mbaya. Na vile vile akina dada ambao unaona hapa nimeweza kuzungumza nao, hawa walikuwa nchi ya Dubai wakafukuzwa kwa sababu ya tabia mbaya kwa sababu ya kukosa heshima. Na wewe ulikuwa nchi gani? Huyu mwanadada alikuwa Marekani na kaweza kufukuzwa ni baada ya kwanza kuomba wazungu pesa. Hujambo mtazamaji, karibu katika habari zetu za leo na ni mimi wenyewe Nikki Big Fish nikiripotia hapa Nairobi CBD. Na mpenzi mtazamaji, nimeweza kuzungumza na wananchi hawa ambao unaona hapa. Hawa wananchi waliweza kufukuzwa katika nchi za kigeni kwa sababu ya kuleta tabia mbaya kule na wakaweza kufanywa kitu ambayo inaitwa deportation.
wanaweza kufukuzwa huko. Hii ni kwa sababu ya kuleta tabia ambazo si hazikubaliki katika nchi hizo. Ulikuwa nchi gani mkubwa? Ulikuwa gani? Ndio kafukuzwa? Huyu umejisikia anasema alikuwa nchi ya Afghanistan, alikuwa ameenda huko kama soja. Na baada ya kukojoa katika mali ambapo pakubaliki kukojoa katika town hiyo, aliweza kupatiwa deportation. Hata ukiona anacheka ni kwa sababu anaibika. Hakuwa anatarajia ataweza kufukuzwa. Hiyo ni staili wanaweka ya uongo kabisa. Mimi ni Mkenya halisi. Umesikia vile amesema? Baada ya kukojoa pia aliweza kutema mate mahali hapo. Eh, jamaa anatoa kingira ni wakati ukojoa bwana. Hadi anasema hiyo habari yeye kionekana wazi. Tupe ndio wengine wamezoroka hapo kwa sababu ya watu. Ni mimi wenyewe ni Big Fish nikiripotia hapa Nairobi town. Hujambo mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha leo, na leo tunazungumzia masuala mbalimbali ambayo yameweza kuathiri Wakenya ambao waliweza kufukuzwa katika nchi za kigeni. Na mpenzi mtazamaji, habari zenu? Mpenzi mtazamaji, Wakenya ambao unaona hapa waliweza kufukuzwa kutoka katika nchi za kigeni, hata ukiona wako na mikoba, wameweza kutua leo, wamefanyiwa ile kitu ambayo inaitwa deportation. Jamaa huyu ambaye unamwona anajishafichwa alikuwa katika nchi ya Dubai, lakini baada ya kuleta tabia ambazo haziambatani na maadili yao wale wa Arabu, aliweza kufukuzwa. Na saizi hata ukimwona anajaribu kuamka, wanashindwa waende wapi wala wafanye nini. Jamaa ambao pia unaona hapa walifukuzwa kutoka nchi ya South Africa. Hawa kwa bie basi. Mimi mwenye ni Big Fish. Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha leo, na leo tunazungumzia masuala mbalimbali. Nimeweza kuzungumza na Wakenya hawa ambao unaona hapa. Hawa ni Wakenya ambao wameweza kufanyiwa kitu ambacho kinaitwa deportation. Walifukuzwa katika nchi za ugaibuni ama nchi za nje. Walikuwa katika nchi mbalimbali ambao unaona kwa walikuwa Ufaransa, lakini waliweza kufukuzwa baada ya kufanya tabia ambazo haziambatani na watu hao. Acha nisikie maoni yao. Unatoa maoni? Kuna kitu maoni. Ukisikia wamesema ya kwamba kuna kitu wana discuss, waone ni nchi gani ambayo wataenda baada ya kufukuzwa katika nchi hiyo ya Ufaransa. Mimi wenyu ni Big Fish. Mpenzi mtazamaji, wananchi ambao unaona hapa nimeweza kuzungumza nao. Hawa ni wananchi ambao wamefukuzwa kutoka katika nchi ya Dubai. Jamaa huyu ambao unamwona hapa na bibi yake wameweza kufukuzwa katika nchi hiyo. Na ni jambo la kuhuzunisha sana, kwa sababu Wakenya ambao wameenda katika nchi za nje wameenda kuleta tabia ambazo ni tabia za Kikenya, na kule hazikubaliki. Jamaa huyu aliweza kufukuzwa kwa sababu alipatikana katika mji mkuu ambao wa Dubai akiweza kukojoa pale kando, na ilikuwa ni jambo ambalo lilikasirisha wale watu. Na mwanadada huyo pia vile vile aliweza kupatikana akitema mate na katika airport. So wakaambiwa heri warudi kwao, wakafanya ile kitu ambacho kinaitwa deportation. Vile vile mama huyu pia aliweza kufukuzwa katika nchi ya South Africa. Hii ni baada ya kuonekana akiomba wazungu pesa. Ukiona wanaibu, wameaibika kabisa, kwa sababu hapo wanajua, tumejua siri zao. Jambo mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha leo, na leo tunazungumzia masuala ambayo yanaweza kuathiri Wakenya. Na vile unavyoniona leo, nimeweza kutembelea Wakenya mbalimbali ili kuweza kuchanganua masuala haya. Na mpenzi mtazamaji, Wakenya ambao unaona hapa nimeweza kuzungumza nao, wameweza kufukuzwa kutoka nchi za kigeni. Hii ni baada, yani katika ile English inasemekana walifanywa kitu ambayo inaitwa deportation. Na hii ni baada ya kupeleka kule tabia ambazo haziambatani na tamaduni za watu wa hizo nchi. Hawa wananchi walikuwa katika nchi ambayo inajulikana kama Ufaransa, na baadaye wakaweza kufukuzwa. Kama unasema vipi?
Kuna maoni? Kuna maoni? Nasikia maoni. Una maoni? Una maoni? Ah, wamesema kwamba hata vile walifukuzwa katika nchi ya Ufaransa bado wataenda katika nchi nyingine ya Uholanzi. Ni mimi wenyu ni kibibi. Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha leo, na nimeweza kuzungumza na hawa wananchi ambao unaona hapa. Mpenzi mtazamaji, hawa wananchi ambao unaona hapa wameweza kufukuzwa katika nchi ya Dubai. Walikuwa wameenda kufanya kazi lakini wakafukuzwa. Hii ni baada ya kuleta tabia mbaya kule, tabia ya kifidhuli. Walipatikana wakitumia ile internet kwa kuangalia movie ambazo ni movie chafu, na baadaye wakaweza kufanyiwa kitu ambacho inaitwa deportation. Jamaa huyu alisema huyu ni mke wake akiwa huko, lakini baadaye akaonekana kinyemelea wasichana wengine, na hiyo ni jambo ambalo liliweza kuwastarehesha hawa watu na wakafukuzwa. Wao mnasema nini? Kwa sawa. Unasikia wamesema kwa sawa, lakini baada ya kufukuzwa huko wamesema wanajaribu bahati yao katika nchi nyingine, hata kama ni Afghanistan ama Lebanon ama nchi nyingine ambayo itaweza. Lakini wamesema tabia hizo hawataweza kufanya. Jamaa ambaye unamwona mweka katikati pia alifukuzwa, makosa mengine alikuwa ni kukojoa katika town. Mtu mwenye live performance yake unaona iko chini, anafaa Apple App socks. Msiogope, sija kwa chini. Kwa watu wanafaa aongezeka effort kidogo. Aongezeka effort kidogo. Naiboy. Naiboy. Yes. Ona ni artist mgani mwenye bado ana need ku improve kidogo? Simple boy. Nafaa ku improve kiasi. Sivo simple boy. Oh, vipi wazi, karibuni kwa Street Vibes, and leo tunaongelea about stage performances za wasanii. So leo nimeweza kupata marafiki zangu hapa. What are your name, guys? Ivy. Ivy. Yeah. Miss Ivy. Yeah, Miss Ivy. Emmanuel Madeko. Emmanuel Madeko. Eh, yeah, ama Dwizi. Ama? Dwizi. Dwizi. Wewe jina usanii nini? Eh, yeah, ni usanii. Wewe ni msanii? Ah, mimi ni model. Wewe ni model? Yeah. Mimi. Ah, nice. Mimi ni ma model. So tujaribu hapa nini? Unaonaje? Mimi na mwili wangu unaona kama natoboa hiyo kitu. Hauwezi. Kwa nini nafanya ndoje? Nimechukua na six pack. Ah, tumbo iko sawa. Kamera mwanaibu angalia tumbo, jamani, tumbo iko sawa. Nini nyingine niongeze? Reduce kidogo. Ama tu hataki watu kwa mwili kama mimi. Nywele? Ah, ni kujaribu, tunajaribu tu. Sasa leo tunaongelea kuhusu live performances za wasanii wa Kenya. Tunaongea kuhusu Kenya. What do you think Kenyan artist, ule unaona live performance yake, usha attend my events, ndio hapa nje juu nyinyi model tunajamea na events mob sana. Who do you think you're the best Kenya in terms of live performance? Me basically ndasema Gengeton, and I'll say Epic and Boondocks Gang. Actually, I was say wow, vibe ya wana move crowd, eh? As in nona wanaenda na mabijana na whatever they say. Na hii generation yetu huwa ina move crowd sana. So live performance yao hatari sana. Gengeton ni hatari. Yeah, alafu ukikuja hizi side zingine nitasema Kagomungai love performance. Timitidat kwanza yeye. Energy levels. Energy level iko juu sana. Yeah. Okay. Yeah. Sawa sawa. Na wewe unasema? Mimi naweza sema Boondocks. Yes, Boondocks wameweza squeeze. Na kingia kwa hip hop sai. OG ni OG. Mazishi ni pale. Lazima. Hatari manzi. Hatari, yeah. Leo tunaongea kuhusu live performances, stage live performance za wasanii wetu wa Kenya. Who do you think is the best? Okay, personally napenda Nyashinski. Nyashinski. Like live performance yake inaona iko sawa. Kabisa. Usha attend event gani hapa perform? Project na event. Complicated. Eh. Yeah. Wendy but na look forward to. Yeah. Na ulijoja na perform poa kwa event. So you just look like lives kwa YouTube. Yeah. Oh. Sawa sawa. Mzito wewe unasemaje? Mimi naona ni Calligraph Jones. Performance yake iko top. Energy iko sawa. Leo tunaongea kuhusu live performances. Unajua nyinyi wase waga mmenda mpaka my events nini? Waga mnatend events? Yeah. Zile za shuleni pia. Yeah, yeah. Na majority of artists wa Kenya pia wanakujanga wana perform. Yeah. So, who do you think is the best live ama stage performer Kenya musician?
Calligraph. Mm. Performance yake hatari sana. Number 2 Fena Gitu. Mhm. Number 3 Number 3 naweza sema pia ulipola kwa fit. Ulipola kwa sawa. At least ana bring my props kwa stage and everything and I go out of his way. Nice. Number 1 mimi napea Octopizzo. Octopizzo. Yeah. Number 2 napea nani wa Calligraph. Yeah. Number 3 napea Otile Brown. Otile. Performance zao hatari sana. What do you think inafanya performance zao zinakuwa unique na zinakuwa poa? Yaani venyani wana yani venye wanajitake confidence wako nayo. Yeah. Una nice mbaya. Who's your best performer in Kenya in terms of stage performances? Who do you think anakuja number 1 kwa list yako? OG. OG. Yeah. Unampendea OG nini performance? OG urapoa. Na kwanga msepoa sana. Ako poa na rapoa. Na kwa stage ni anafanya different, unafeel inamfanya anakuwa number 1. Kwa stage bado sijaona lakini leo na attend event yake hapa UoN. Oh, una attend event yake. Yeah. Na mbona umemweka number 1 kwa performance na hujaona stage performance yake? Nimesikiza raps zake. Ziko fit. Mistari zake ziko fit. Okay. Stage performance. Ni msanii mgani ushaenda kwa event uko unampiga performance fulani ukasema he's the best? At least Jua Kali. That guy by this you come on akwaga hyper. But ako full of energy. Okay. And then vile ana engage na crowd anakuwa kwa poa sana. At least show ni mimi enda ya Jua Kali, there's a time I visit KU. Okay. Na nilikuwa nikipitia tu kaka snitch nilikuwa na mazee vile but ako na he's full of energy. And then grip ku connect na watu ni mtu mwenye unajua show yake huwezi kawa kaboeka. There's a time acha niseme hiyo. Sema. Kuna boy flani mzee nilela nikabli nini, nilela kwa show yake. Yeah. Nikako na voices tatu. Nani Jua Kali? Hapana, si Jua Kali. Jua Kali ako on point. Tunafika kwa point. Nani mwingine mkali? Nani mwingine? Nameless. Nameless is ako pia na energy. The energy ako levels ziko juu. Energy ako poa sana. Ako energy levels zake ziko poa sana. Now artists wamekuja New School wa Gengetone, what do you feel about them? Pengine AJ ni allow kwa feel. Pengine AJ ni allow but wanajaribu pia. Yes, but stage performances. Unaona msanii mgani mkali Kenya stage performance? Jua Kali. Jua Kali number 2. Number 2 ni Nyashinski. Nameless. Na Fena Gitu. Na Fena Gitu. Yes. Those are your top 4. Yes, top 4. The best ones. Wacha tuingie kwa the most tricky part. Ni msanii mgani una feel live performance yake anafaa up game kidogo? When it ties it. Gospel huyu. I'm sorry Jamaica. Nani anaimba mbo gani? Nana, anaimba na Kigeni Tide. Kumbuka tu. Willy Paul, live performance yake? Sijui, but yeah. I think anafaa tu kwa... Kwa live performance? Kwa live. Wewe tunaongea kuhusu live performance, yeah. Okay, I don't know. Yeah. I don't know. Yeah. Umpendi tu? Simpendi tu. What? Live performance yana unaona iko... Jamani itua Masterpiece. Masterpiece. Mwenye na upcoming gospel artist huyo. Anafaa kuingiza mo energy, haipose. Bure ya wapi? Haiwezi bado. Yeah, kuna mwingine pia unasema? Sioni nilianza fikiria vizuri ba. So far ni masterpiece. Ni artist gani unafeel wanafa improvement in terms of live performance? Improvement. Na sema nani? Pengine watu wa pia Gengetone wako fit. Sijui naweza sema nani. Usiogope. Okay. Sema tu ni kujibonga hapa ni kuongea tu roho yako nini? Tunahitaji improvement. Improvement. Yeah. Abu fikirianga tuanze na huyu. Nimesema uchungu wa family. Bado performance yao haijakubali bado. Nini nafanya na kwa chini? Yaani benye unajua mimi nikikompare na watu kaka wenye wamesema kina Octopizzo, their level of performance manziko mimi naona iko down. Yeah, wako chini. Yeah. So wanafaa improve wapi specifically? Wanafaa wa improve wenye
sana. Sijui vile naweza isema lakini hata wenyewe najua ungependa kusikia sana. Hata nimesema wakiperform bana ni ngumu kwa kile. Engagement yao na crowd. Wanafanya ni wanakuwa wanagotea hiyo watu hivyo man. Si ati kujiteka. Bani kila time wako kwa serious hivyo. Yeah. Wao unasemaje sasa? As nani wako anafaa improve? Anafaa improve. Mimi naweza sema watu kana nani. Mimi mtu naona anafaa ku improve. Ngine niseme mtu ka sipendi Octo sana. Yaani sipendi performances za Octo sana. As in engagement na crowd. Unajua kuna engagement na crowd yenye musician anaweza fanya. Iko hatari. As in sasa za Octo sionangia ni akiengage sana na crowd. Haya sawa maoni yao hayo, but mtu mwenye live performance yake unaona iko chini anafaa apple up socks. Msiogope. Ni kujibonga tu. Hii inaitwa jibonge, ni kujibonga tu. Oh, ladies first. Msiogope, hakuna bifu. Yaani msetu a improve sasa kwa chini. Watu wanafaa aongezeka effort kidogo. Aongezeka effort kidogo. Naiboy. Naiboy. Yes. Anafaa dunini extra. Aongeze tu energy as in unapata. Kuna siku zingine anakuanga na energy lakini kuna siku zingine kuna event nyingine nili attend manze. Vibe ilikuwa chini sana. Ni event gani? Ilikuwa campus day yetu. Ilikuwa down paradise ilikuwa down manze. Ilikuwa down. Ndio nikashangaa kwani what's up? Hapo wenyewe. Achangamke kidogo. Changamke kidogo tu. Okay, sawa. Wewe unasemaje? Ilikuwa kili nani? Okay, yeye hiyo day ilikuwa ngawa wasted. Yaani nimekumbuka. Kwa kili nani mwingine? Sasa hiyo acha tunania shine. Hapana. Lazima useme usiepe question. Oh, kwanza mspesa alienda wapi kwanza? Yuko. Ingia kwa YouTube yuko. Super S yenyewe siko ubaya. Unaona activity. Ingia YouTube utaona wasanii wako wanafanya mambo. Nasikia tu Aldish. Sami naweza sema yeye. Yeye ndo ametulia games kia. Kuongea tu anaongea sana lakini action iko chini kiasi. Chini kiasi. Haya sawa basi. So mmesikia maoni yao wameweza kujibonga about live performances by the way. Ni maoni ya wananchi. So acha tuone vile yatakuwa zile events umeattend. Unaona ni artist mgani mwenye bado ana need ku improve kidogo? Simple boy nafaa ku improve kiasi. Sio simple boy. Yeah. Bado anafaa improve. Nani mwingine unamwaka kwa hiyo category? I'm hit currently. Na nani mwingine unamwaka kwa hiyo category ya simple boy ya ku improve? Kina timi ndacho wanajaribu, tunaweza mwambia improve pia. Improve pia? Yeah. Okay. Sawa. Na kushukuru sana kukuja kwa show yetu. Asante. Maoni yako tumeasikia, na pia mashabiki wamesikia. Thank you so much for coming. Asante. Bottom three, wanafaa pull up socks. No, I don't want to create enemies. Not so many. Show inaitwa kujibonge. Show inaitwa you see, stage performance, depends on the quality of your music. Sometimes, what I can advise our artists is to ask their producers to produce very good music, especially the beats. So if you go to stage with a song that has no quality beats and everything, it cannot even move you from stage. Yeah, apart from the message, their delivery, there's a bit of beats that people like. Yeah. Sawa basi. Thank you so much for coming. Na tumahi wasanii wameweza kupata maoni na mapendekezo. Watu wasinali mwanza tujongi Kiswahili, sinuelewa? Ni nani yako chini? Anafaa kuimprove. Tuseme yako chini, but anahitaji kupull socks kidogo. Unajua problem ya mziki, mziki especially speaks to a generation. So in as much as some of these people wanakuwaga the masses of the audience. Yeah. So unapata hata output yake, sana sana inakuwaga determined na nini watu wanataka. Akipata by the audience yenye by the itasema, we need you to upgrade to certain level, then we actually pia ata up game yake. True. So kama mazee msanii yako down, it's because audience yake pia iko down. Preference ya audience iko down. So it's the preference of the audience that in a place a demand on the entertainer to upscale their performance. Hey,
That's a very technical answer, and I think ameenda shule sana kwa zile answer nimepata. Eh, wewe inafaa uingie kwa artist kwa entertainment kwa ukie actually guide wasanii. I practice law. I deal in intellectual property law. Oh, nice. And there is one of the fundamental weaknesses, especially of the creative industries, ni wasanii wajai identified how intellectual property can help upscale the creative space and even to diversify products. True. I always tell me msani ukiwa na song, that song is not the end, that song is merely the beginning of your career, though, so that something else can come out of that piece. Okay. Yes man. Well, hapo guys, you have been schooled, so consultation fee tutatuma kwa namba gani ama ni kule hiyo hiyo inapita hapa chini. Haya, safi mzito. Thanks a lot man. Nashukuru sana wakili. Thank you. Haya, sawa. Jim eh? Na uungi bwana, unazidi tu kukonda. Na kichwa na kwa kubwa. Salama. Kwa nasema hivi eh, ni mambo ni sasa ni katano kwa gym na kuna tu pesa unanua chuma na tu ni matokeo. Eh? Yaani hiyo pesa tupeleka mahali. Tutaka na takia mambo fanya nayo. Imekataa. Aje. Ni mambo sasa ni katano na bebe yako ndio yote unapeleka kwa gym atuanza ku. Na atuanua chuma tu ni matokeo na vitu kukonda. Nani hiyo ndio yako tutaka. Tutaka tukia mambo fanya nayo. Sawa? Nitapia fanya hivyo, sawa? Afue kuja hapa. Nasikia? Sawa. At least wewe kwani sisi vile tuko hivi tuko hivi hivi wa sisi ni wajinga. Eh? Eje mam. Kuna kwa the future li eh. Hii sasa ni miaka 5 kwa gym watu na preka pesa kwa gym ni wa chuma na tu ni matokeo. Kifua ikuji, ukui mkubwa nani? Wacha kupoteza pesa. Hii pesa yako tutapata preka mahali. Rafiki yenu eh, mama pesaka na prayer kwa gym na tuni matokeo, ukui mkubwa utue kifua, hakuna biceps tunatoa, six pack hakuna nani, tafuta kitu ya maana kufanya bwana. You wasting your time. Ni aje patie mwanzako siri eh, mama kwa gym tu na tuni matokeo tu, unazidi kukonda na una gym daily, si fair ban. Bro wewe una gym balo uungi unanona eh, mwisho anatengele bwana. Pesa kwa gym tu ni matokeo, na kwa gym kila siku hiyo nguvu na peleka pale kwa gym, idevert kwa kingine. Tunaanza na watu uchumi bwana. Niaje mkinembe hivi mnaambia huyu hii mambo anaenda gym kila siku na mka gym tu ni matokeo eh, nani hiyo nguvu na peleka huku peleka kingine kiyako eh, hii mambo na mka gym kila siku na peleka pesa kwa gym tu ni matokeo eh, nani hii nguvu na peleka kwa gym peleka pale kingine. Kwa mandali sisi vile tuko hivi, wangali sisi ni wajinga. Nani watu kwenda gym na unajipotezea masaa, hiyo masaa pereka kwa pengine bwana. Unda gym eh, na uungi bwana, unazidi tu kukonda. Na kichwa na kwa kubwa. Jamaa kwenda gym kila siku hapa na tuone matokeo. Nani? Wewe unaenda gym kila siku na ngana na machuma hapa na bado utoi mwili. Eh? What's wrong with this bank? Kwa siri besha kwa pia mambo kwa mkatu gym kila siku na tuni matokeo eh. Bravo, una pesa bana. Na udo ya katikati hii mambo na mka gym kila siku ati for 3 years uko gym na tuni matokeo. Yaani hata tuni nakufanya nani? Eh? Wezi kwa tuna mkatu gym tu bali utoe kifua nini na ni what the shit ile shit. Ile shit. Hapana nani? Wacha kupoteza masaa kwa gym. Hatuoni matokeo bana. Nimesema boy, hii mambo na wasidoa tunapeleka gym, tunaona machuma na tuoni matokeo. Na ni kweli sisi watu wa kona gani sisi ni wajinga? Eh? Hatunangana na chuma ndio karibu mwili. Na nini nimekukataa? Kitu kikataa unachana nayo. Ikwaje ni? Eh? Hii mambo ati unalipa unaribu pesa na peleka gym, tunaona chuma na tuoni matokeo. Kwa hiyo sisi watu wa kona sisi ni wajinga. Uwezi kwa mkubwa bwana. Hii mwili iwezi kataa. Hii itaki chuma kula nani? Kama unaribu pesa na peleka gym ati unanua chuma tukio mkubwa. Kitu kikataa imekataa. Eh? Bora kumbiaje? Ima mbona les doa tunapeleka gym ati oh, ati unapiga gym ati utoe kifua. Na hata ndio kifua kwa bado kujana tunakugonga. Gym atenda kunua chuma takuwe mkubwa. Kwa hiyo sisi tunakuwa na sisi ni wajinga. Eh? Nani? Wacha kupoteza pesa kwa gym. Hiyo pesa hata unaona kitu nani? Kuna nota miraa. Kusudiwa tena peleka gym tena kunua chuma kwa mkubwa. Nani? Hawezi kwa mkubwa. Hata kwa mkubwa hata kidogo bado tunakogonga.
chonjo? Natuwa. Ambia best yako juu, acha kwa quest do kwa gym na tuoni matokeo. Kafia best tu, ima mbuna west peso na preka gym na tuoni matokeo, eh? Ndonda kuinua chumo kiju upigaya na watu. Utapigwa siku moja nani? Ukakaa kwa gym miaka tano na tuoni matokeo, uko tu vile vile. Drop. Ha? Sinakwambia tu zangu unaenda kwa gym na una, ha? Nakwambia tu. Ha? Nakwambia wacha kupoteza pesa kwa gym, sawa? Hii mambo tunayoinua chuma na tuoni matokeo, ukui mkubwa, ati unataka kununua gym kuja upige watu. Kwa Nairobi siku moja Nairobi. Kiatu wapi? Ulinunua kiatu kwa nani tusimani? Tebuto hizo njumu. Nilikuwa nulia kiatu. Wenda kupasua kichwa, tebutu hizi njumu. Basi cha turudi Chiromo kwa masangu, basi tumulize basi. Turudi baka Chiromo kwa mabe yako. Mimi sina shughuli kufanya, tunene baka Chiromo. Nda kupasua kichwa, nani tutuwa hizi kiatu. Kulize. Kulize. Hizi njumu umetoa wapi? Kwa hivyo. Msia si nizangu umeanua kwa kamba. Unakongresha na unacheka na mimi niko serious. Njumu kama zangu zimelost juzi. Wewe wacha kujua pale naishi. Hizi njumu ni zako mali zangu. Sawa. Bora tusipimane. Sawa? Mimi naishi. Si ndio kweli hizi njumu ulitoa wapi? Siburu. Wapi risi hizi njumu? Home. Basi tuje na wewe. Ndio tusipimane. Sawa, tusipimane. Sawa? Basi cha tungoje kuzao. Ungoje kuzao kwa mgari zangu, kuzao yako alikuwa ukini wewe ushaguza na shughuli yako Nairobi ni kuanua vitu za watu kwa kamba, si ndio? Hii ulianua kwa kamba, hii ulianua kama nimeziosha. Wapi? Kijana, tutifikishane hapo, sawa? Tebutu hizi njumu. Kwa hivyo, tebutu hizi njumu zangu wewe. Wapu kuzako. Mwema tole njumu, ni wewe ngoja wewe. Mr. Mi, nani yo? Ako wapi? Mgani? Wewe, Mr. Kukoja, tebutu hizi njumu haraka haraka wewe, tutumalizane bana wewe. Wasikia wewe. Wewe sasa utafanya kazi yako Nairobi. Eh? Wewe tu wesa mimi nina nakubai wewe unakuja unaanua, si ndio? Kuzako ni mgani huyo? Wewe wa kijeshi huyu. Eh? Hapo tumefikisha tabu. Anza kufungeza kamba kijana mdogo. Sasa nimekudia viatu za ndani. Wewe ulianua si ulianua. Na wewe kijana wenda kuzao wenda kuzao jamaa. Eh? Wenda kuzao jamaa. Hivi ndio umetoka kushina Nairobi, eh? Muulize njuma ito wapi hizi? Si zake hizi. Wewe hizi si zake. Hizi njuma ito wapi? Haya unafanya nini? Unafanya nini? Sinakwambia nimetoa nyumbani. Nyumbani gani? Hizi ulianua kwa kamba yangu hizi. Mimi hadi sina sijui hadi unaishi wapi. Si wewe unaishi Buru? Ama hizi mimi hizi ni Buru? Wewe jina mdo? Eh. Kazi yangu. Baba yako yeye ndiye. Kumbe tena si zako tena. Sio nakwambia toka mbio tuweze kupimana kijana mdogo. Toa hizi njumu. Seliga. Toa hizi njumu. Hii kugawa hili yanua. Toa hizi njumu. Sikuwa hizi njumu. Hizi njumu ulianua nani tuzipimane wewe? Tupimane. Sawa kijana mdogo. Tupimane tubu toa hizi njumu. Hadi unijui ndio unanijua leo. Toa hizi njumu. Basi niacha nipate simu yako nimpigie basi. Ndio tena simu yangu. Yaani unianulie kiatu nani upate simu yangu upige. Wewe nani tusifikishane hapo? Nilikunulia kiatu wapi? Ulianua kiatu nani tusipimane? Tebu toa hizi njumu. Nilikunulia kiatu wapi? Wenda kupasua kichwa tebu toa hizi njumu. Basi cha turudi Chiromo kwa masangu basi tumulize basi. Turudi baka Chiromo kwa mabe yako. Mimi sina shughuli ya kufanya. Tunene baka Chiromo. Nda kupasua kichwa nani tutoa hizi kiatu. Viatu bravo, bravo. Ushenyo nyo macho. Tebu tuwa tutuwa ito. Ushenyo nyo macho. Usinuza maswali mingi. Kwa ni misi juu vitu zangu? Ha? Sipe mi kwa nisi juu. Na wabia tuwezi kiatu? Viatu nimekuwa nazo tangu sijui. Last year. Na wabia tuwezi kiatu? Na nisirudia tena. Tuwezi viatu? Mina kwambia hizi viatu nimekuwa. Na wabia jina mdoni nimekuambia tuwezi kiatu. Misikuambia tena. Ha? Nyumbani. Sasa mara Chiromo mara UK, utabu una misomo gani? Chiromo ni masangu huko ndo nimetoka tu. Acha kutense brabe, hili kama nje kwa pale hivyo, hii ni kakala. Thank you guys for watching today's show. My name is Nicky Bigfish. Tuambie segment yenye mekuwezea kabisa kuanzia pale kwa fake reporter mpaka venye tumemalizana sasa hizi na 0 to 100 Vini Manzee ame come through mbaya. Ni December so lazima tulete vitu deadly deadly zaidi. Next week tunaipeleka a notch higher. I've been your host Nicky.